Huyu MCA wenu ambaye ni shemeji yetu, nimemuuliza hapa, wewe umeniambia mambo ya kanisa, umeniambia mambo ya bus, umeniambia mambo ya boda boda. Kama mtu ya kitendawili angekuwa hapa, wewe ungeambia yeye hiyo maneno? Akaniambia hangemwambia. Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema kwa sababu hatoi na ashughuliki. Sasa mimi nauliza nyinyi, jameni, hata na nyinyi saa zingine mnanitumia vibaya, kwa sababu sasa ikifika siku ya maendeleo, tunataka kanisa ijengwe, tunataka barabara, tunataka basi ya shule, mnatafuta Ruto. Lakini siku ya kupiga kura, sasa mnaanza mambo ingine hapa ya kitendawili, tibim, sasa. Hapana. Ala. So, hapana, hiyo maneno mtawacha bwana.